na vile vile kuna wengine ambao katika siasa wanaendesha siasa yao, ikikwama mahali wanaanza kutuletea mambo ambao ni ya kuvunja sheria, hati wakijizingizia kuna haki za kidemokrasia na kisiasa. Siku ya Ijumaa kulikuwa na watu wa siasa wamefanya kile waliita maandamano. Tumepoteza watu sita ambao wameuawa katika sehemu nyingi katika Kenya, eti walikuwa wakiandamana. Tuko na maofisa wa polisi pia ambao waliumizwa na mawe na vifaa butu ambao walipigwa nao na wananchi ambao walikuwa nasema wanaandamana. Wengine wanasema katiba inasema kuna uhuru ya kuandamana, ni kweli. Lakini wenye wanaongea mambo ya katiba hawaielewi. Mimi naelewa hiyo katiba kuliko hao waungwana. Iko right. Kama upendi kitu, mambo ya siasa, enda pale uandamane. Kama ni mambo ya bei ya bidhaa upendi, enda sema pale mambo ya bidhaa nini kwa mkutano, useme vile unataka na useme siku ile utachaguliwa vile utafanya, alafu uende nyumbani. Hiyo ndio maandamano ambayo imekubaliwa. Katiba inasema wale watu ambao wanaenda kufanya mambo yao wasibebe silaha, wasiumize watu, wasivuruge amani ya taifa. Na nimeona imekuwa mtindo kila wakati kukiwa na maandamano, tunapoteza maisha ya Wakenya. Saa ingine tunaumiza polisi, wengine wamekufa katika ile maandamano ya Februari, tulipoteza afisa wetu wa polisi. Katiba inakubali maandamano, lakini haikubali kuvunja sheria. Wewe unataka bei ya unga ishuke na bei ingine ya kitu ingine hapo. Ni kweli. Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema, ni kweli. Yeye mwenyewe amechukua hii serikali vitu zikiwa juu. Tunajaribu kuleta mabadiliko ya kiuchumi ili kuteremusha hizi bei. Kwa sababu inaumiza wananchi. Hakuna mtu anakataa. Dawa ni sawa, upinzani semeni, labda muko na uhuru ya kusema, harakisheni mnachelewa, hiyo ni sawa. There's nothing wrong with that. Lakini kuchukua mawe uende ufunge barabara ambayo inasafirisha abiria, mtu anapeleka vitu yake sokoni, unafunga barabara, unawasha moto, unaenda pale unaibia duka ya mtu ambaye hana hatia, anatafutia watoto wake riziki, unatoka hapo unasema tuendeni mjini katikati, unavuruga amani, unachoma magari ya watu ambao wamenunua magari kupitia loan. Hatutakubali tabia kama hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie, hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. Mesikia kuna watu wamesema story nyingi kule. Ndio bila watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane. It has been the Patax Show. Remember to subscribe, like and share. Let's meet in the next video.